Kwanza napenda kuwapongeza nyote mliofika hapa, kila mtu aliyepika chakula chake. Mashallah, kila mtu amejitahidi. Lakini lazima kuwe na washindi na kuwe ambao. Sasa msana napenda ni mwite Salma na Mariam. Salma na Mariam wako. Salma na Mariam walipika viazi vya nazi, kuku mkavu na chapati. Sasa kwanza kabisa niliwapongeza, hicho ni chakula cha pwani. Njoni tuwaone basi. So viazi vya nazi pale mlipoteza point. Viazi vya nazi, rangi ya viazi vya nazi. Viazi vya nazi venu vilikuwa baka kijani zaidi kuliko ile rangi ya viazi vya nazi tunavyojua. Kwa hivyo pengine labda next time ka tomato kidogo manjano. Sawa. Alafu tuna chapati. Chapati ilikuwa haina kurasa, haina rangi. Hayo ni ndo maoni ya majudges. Na kuku alikuwa mtamu flavor wise. Flavor ilikuwa nzuri lakini alikuwa mkavu. Alikuwa hayuko moist ndani. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kuja, lakini unfortunately I'm out in the next round. Sawa. Asanteni sana lakini nimefurahi kujua chakula chenu kilikuwa kizuri. Karibu. Salamu alaikum. Kwanza kabisa nataka niwashukuru nyote kwa kuja. Asanteni kuweza kufika siku ya leo. Tumeona audition ilikuwa competitive sana. Like hata imetuchukua sisi time sana kufikiria, cause kuna chakula ulikuwa ukiziangalia hapa hata unashindwa nitampatia ngapi yani. Yaani competition ilikuwa stiff. So I'd like to call Adija and Mariam. So Adija and Mariam walitupikia wali wa nazi, samaki wa kukaanga na mchicha wa nazi. Alafu kulikuwa na juice, si ndio? So first thing yanza. Okay, sawa. Kwanza kabisa ningeanza kwa mchicha wako. Mchicha ilikuwa ulipika sana, so ilikuwa overcooked. Ukiweka kwa mdomo ina melt tu yenyewe. So second thing, samaki ilikuwa poa, ilikuwa nzuri, but salt kidogo ilikuwa imepita. Alafu pia rangi was a bit darker kiasi, so next time uta rekebisha hiyo kidogo. Another thing ni juice. The juice was too sweet. Hadi imepoteza ile taste ya tamarind. Ukikunywa juice unasikia sukari sana kuliko ile tamarind taste. So katika plate yako yote ili lack appearance ya sahani. So next time at least sahani ikuwe colorful, sahani ikuwe na nini. Sawa. Asante kwa kuja, asante kwa kujaribu. There's always next time and we are happy that umekuja siku ya leo. Sawa. Asante. So ya kwanza ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza. Hii ni poa sana, at least tumepata a good number ya wenye wame represent. Wenye wameambiwa hawajaweza kufaulu to the next step. Si eti chakula yenu ni mbaya, ni nzuri, but kuna some small minor mistakes zenye mnarekebishwa hapa, mnaambiwa mtarudia tu. So ningependa Jamila na Ruba msimame tu mali tu mko tu, mimi sitawaita hapa. So yeah. So Jamila na Ruba, rice yenu ilikuwa poa.
But now shida ilikuwa kwa nyama. Nyama ilikuwa imeiva na ilikuwa na chumvi nyingi. Sijui ni spices mlieka nyingi na chumvi mkachanganya pamoja, but then another thing, mchicha. Mchicha yenu sikusikia coconut. Mlisema ni mchicha coconut, but sikusikia the coconut taste. Na nafani sikia the taste of coconut. That's the whole point of mchicha coconut. Sindio? But anyway, congratulations. All the best. Sawa. Mko sawa. Assalamu alaikum. I hope nyote hamujambo. Asanteni kwa kuja. Tumefurahi sote. Sasa, I'm going to mention the finalists who are going to be participating tomorrow. And the first, it is Barke and the team. Please, msimame, manake shawa sahau. Barke and the team, you're the finalists. Firdaus and the team, finalists. Mantura and the team, finalists. Aisha and Noor, finalists. Na Salim and Mariam. Kwa hivyo, congratulations. Kesho, inshallah, you prepare best of the best dishes. Kwa sababu tomorrow it's going to be even more tougher. Sawa, asanteni, please be prepared. National Duo Cooking Competition is proudly sponsored by Pembe Fla. We are so glad to have you on board, and it means so much to us that you all have worked hand in hand to make Chef Maliha's dream come true and the rest of our judges. For our participants who have, for our participants who have won in the auditions and are going forward to be part of the competition tomorrow, we hope to see brave faces and faces that are going to be working hard with the flames and the knives presented to them tomorrow. We hope to see you all at 9:30 in the morning, sharp. Don't be late. Thank you.